我两个过来吃吧。那还不？慢不？那什么的？我那个么子要哭呢？他们那个那不是你呀？啊，我们这边吃完，我哭呀，孩子。Mwazako asiki vizuri huyo? Haa, ndio maana. Hii ya kukumulia. Haa. Basi poa, ngoja nikaangalie na kuletea baadaye. Haya poa baadaye. Haya poa. Haa. Chao. Ule mtu wapi mbona anakuja hapa salimia watu? Dada. Kakusalimia yule wewe ndio usikii. Ah, chakula tayari. Hey. Hey. Waza kula tu. Anakuja. Dada! Wadida! Dadida! Dadida! Oh, jamani dada. Nimeondoka nimekuacha na maraga wewe angalie. Umeacha mungu atoka wapi sasa hivi? Vipi umebia viatu? Maraga yameungua. 20, tunuka yaone. Hebu niache. Mimi ndo kama mlango nimeufunga. Watu wengine sio hapo aje. Wala ndio wale tu. Mimi ndo kama mlango nimeufunga wala baada tu mimi mwana hapa. Mimi nimechoka bwana. Ah. Sema nini di? Eti muona. Ah. Kombe una timu? Kile kikosi hamna bro, na kama mtachukua vikombe, mtazisikia kwenye vile mitungi. Haina noma, tutaona. Alafu mwanangu nimekumbuka. Si nilienda kwa sister Chau pala alinitia na kimeo chake nikirekebishe. Chau Chau huyu wa mtaa wa pili hapo. Yeah. Eh? Si makaa mwanangu nimekutana na PC. Nimekuta sister moja na hisi ni dada yake yule. Mwanangu ni PC ya kwenda ni hatari. Siwezi kubali jua likazama, wewe lazima niishi naye mwanangu. Sema na shida moja ujue. Na tatizo gani? Kiziwi mwanangu sema da. Ah mwanangu umenifurahisha. Wewe umefikia kipindi cha kwanza kupenda viziwi. Mwanangu, wewe unaongea tu kwa sababu hujamuona. Ile ni PC. Yeye ni jamfari ametulia mweupe yani da. See. Yaka nivuruga. Aisee mimi siwezi kubali wala lazima niishi naye aisee. Yaani hao watoto wazuri wote waliopo mtaani hapa. Unaenda kupenda kiziwi kweli? Haina noma, hilo lazima niishi naye. Kama upofu mimi macho nishatobolewa kabisa, sioni yani. Mm, alafu umeshafuata ule mzigo kule juu? Sema nini mwanangu? Kwa shasahau kabisa huyu. Naenda kusahau vitu vya msingi kiza mapenzi. Nimeshakwambia acha. Bila nisipoteze sana muda, acha nikachukue ili ndio tunaishi nao vipi jioni. Hamna noma mwanangu. Sema angalia usije kauza hizi simu tukakosa kwa kuanzia. Na wewe funga ile simu sio kadafuta matatizo bure sister mkorofi. Hamna noma bana. Haina noma shida. Ah, mapenzi kweli upo. Eh, kiburuga wanakuja. Ah. Mambo. Chawa yupo. Sawa. Naweza nikaongea na wewe? Hatujapika, chao ndo kwanza kaenda gengeni. Sawa, mimi sijataka kula. Yaani mimi nina shida kuongea na wewe yani. Nimekwambia hatujapika, wewe ukija hapo unataka kula tu kana pa hoteli eh? Ondoka wana mimi sikuelewi wewe vipi? Uchaona ndio wengine sio na kwa watu wanapata wapi kazi ya uro tu. Ah, mimi nimechoka bwana. Eh. Ah, sister. Ah, nimeona kile nimekuja mimi kufuata. Ndio nimetoka kuimalizia hapa nilikuwa najaribu jaribu. Icheki kwa fresh. Imepona? Iko fresh. Cheki na mzingua. Ah, wapi? Shafanya kila kitu iko poa. Alafu sister. Na, kuna kitu nangu nataka nikwambie ujue. Niambie, hamna shida. Jua ni ukikuja pale kwenu. Mm. Nimemkuta yule dada yako. Ah, nani dida? Nice. Mm. I said kweli nimetokea kumpenda sana. Eh. Ila nimeshindwa na wazaje kuongea naye na jinsi vile alivyo. Kwa naomba kujaribu kuongea naye. Nampenda sana.
Kiba ndugu yangu. Mbona mtele unonipa huyu? Mimi naanzaje kutoka hapo kwenda kumwambia dada wewe mpenda? Ah, kikweli siwezi kufanya hivyo. Unajua kwa sababu gani nimekupoint wewe? Najua wewe ni dada yako. Alafu mnaelewana sana. Na hisi wewe ukienda kuongea naye anaweza akakuelewa. Nenda kaongea naye, inahitaji kumuoa kikweli. Hapo cha kukusaidia ni kitu kimoja tu. Yule dada kusoma anajua. Muandikie kwenye karatasi umpelekee. Atakuelewa. Lakini nikikwenda kumwambia mimi hivi, hapana siwezi. Dai, sio umenipa wazo zuri sana. Umenipa wazo zuri. Basi haina noma, mimi nitalifanyia kazi. Haya sawa, wewe muandikie atakuelewa. Haina noma, haina noma. Basi haya, kwaheri. Okay, karibu tena ba. Ah, asante. Ah, okay. Uko poa? Kwa kazi ninayo. Shika. Mimi unataka kunioa? Eh. Nataka nikuoe uwe mke wangu. Tuzae watoto. Basi sawa, ongea na mdogo wangu. Aha. Yupo ndani? Yupo. Yupo ndani? Odi. Shem. Karibu. Sante. Eh, wageni yao. Karibuni. Sante. Vipi? Poa. Kwema. Kwema. Dada ndio amekupendeza? Anang'aa. Ah, kawaida tu. Ah, za huko. Bwana kwa tunamshukuru Mungu. Tunapambana kama hivyo, tunaelezana. Asiponielewa mimi na madaftari. Kisha kwa kama mwalimu sasa hivi ndani kwangu. Mmekuwa kama mko shule. Unafanyaje sasa? Ah, karibuni ndani. Asante. Vipi umepika? Ah, za kula tu mimi sijapika. Sina mboga wala nini. Mimi hapa nipo ndagala movie. Kama ndagala mtu ndio ndakambuja na njari mtaondoka naye. Ah, karibuni ndani. Tegre pedalielewa. Ya.